Na tukiendelea, siasa za mlima zinazidi kutia kasi kila uchao. Haya ya punde ikiwa ni wito wa naibu rais Rigathi Gachagua akisema kuwa yuko tayari kurekebisha uhusiano na aliyekuwa rais Uhuru Kenyatta katika kile anachokitaja kuwa harakati za kuunganisha eneo la mlima Kenya. Naibu rais amesema kuwa uhasama wake wa kisiasa kando na badala yake anataka eneo lenye umoja katika mlima Kenya. Mwandishi wetu Gitonga Ndwiri anaarifu zaidi. Kadri siku zinavyosoga, ndivyo mambo yanazidi kubadilika, na haswa katika ulingo wa siasa. Ya hivi punde, ikiwa ni wito wa naibu rais Rigathi Gachagua, akisema kuwa ako tayari kurekebisha uhusiano na aliyekuwa rais Uhuru Kenyatta katika kile anachotaja kuwa harakati za kuunganisha eneo la mlima Kenya. Naibu rais amesema kuwa ameweka uhasama wake wa kisiasa kando na badala yake anataka eneo lenye umoja la mlima Kenya. Naibu rais hivi punde amekuwa akikariri nia ya kudumisha umoja wa eneo la mlima. Niye wera wakwa ni kunyitithania andu twaugire mundu wothe wari wa UDA, wari wa Jubilee, wari wa Azimio, angikorwo turaria uguo ndiraria tuohanire, tulekanire, tuikare tue kindu giki. Giuga nginya Uhuru wa Kenyatta ni mwana witu, oke tunyitane. Hau ni hega. Inyuĩ kwĩ mũndũ mwĩna mbara nake? Ithe gĩthurano gĩtiathirire? Ithe twetha mũbira? Rĩu tũnyitane twĩ nyũmba ĩmwe twendane, tondũ tũngĩaga kwendana, twage kũiguana, tũgayũkanio, no tuone Uhuru. Haya sasa yakionekana kuwa mwamko mpya, kwani naibu rais Rigathi Gachagua amekuwa mtu haonani ana kwa ana na aliyekuwa na rais Uhuru Kenyatta. Haya yanajiri huku wiki moja baada ya mkutano wa limrudhiria ambao ulitangaza kwamba Uhuru Kenyatta atakuwa msemaji wa mlima Kenya na ataongoza muungano mpya wa haki. Viongozi katika mkutano huo walimtaka naibu rais kumtafuta rais mstaafu ili kupata mazungumzo. Haya najiri huku takriban wiki moja naibu rais hakuonekana hadharani katika hafla kadhaa za kiserikali, lakini alipokuwa akijitetea, naibu rais alisema kuwa alikuwa anatafakari yanayokuba wanamlima. Kitubua kiligia mchanga baada ya naibu rais kutaja kuwa ugavi wa rasilimali na haswa kuzingatia kwa mtu mmoja shilingi moja kwa kura moja, akinena katika kaunti ya Embu. In matters revenue sharing, Rigathi Gachagua, Deputy President of the Republic of Kenya, is a believer and a proponent of one man, one vote, one shilling. Ugavi wa rasilimali aina hii ukichagia viongozi kutoka mikoa tofauti kutofautiana. One vote, one shilling. Achana nayo. Hiyo itatuletea uhasama mkubwa sana ndani ya hii Kenya. Kugawanywa kwa pesa sio shida ambayo inakaba watu wa Mount Kenya peke yake. Pia kuna eneo zingine tofauti ambazo pia ziko na watu ambao wanataka wanagawiwa pesa ya kutosha. Vute ni vute ya viongozi mlimani inashuhudiwa ukiwa na mirego miwili ambayo moja inauga mkono naibu rais Rigathi Gachagua, huku mwingine ukiwa nyuma ya mbunge wa Kiharu Didi Nyoroa. Haya kijiri mrego na umuga mkono Didi Nyoroa wamesema kuwa hawako bioni ya kuwagawanya wakazi wa eneo hili. Mbunge wa Githogoli Gathoni wa Mushomba akimsuta gavana wa Kirinyaga Anne Waigoro kuhusu vita vya kuwania urithi wa mlima Kenya. Kwa mtandao wake wa X siku ya Jumatano, gavana wa Kirinyaga Anne Waigoro alimsuta naibu rais ana kwa ana, akisema kuwa hana uwezo wa kuwafundisha viongozi wa eneo hili kuhusu masuala ya urithi na haswa wa eneo hili, akisema kwamba anafaa kuungana nao katika kutafuta ufalme au akae kimya. Naam, shukran za dhati kwa ripoti.